Rogers Kariuki umeshtakiwa kwa kosa la kufanya kitendo cha ngono na mtoto, maelezo ni kwamba katika tarehe ambazo zimeachana mwaka 2014 na tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka uliopita katika kijiji cha Gitimbine hapa kaunti ya Meru, uliweza kufanya kitendo cha ngono na mtoto ambaye ni Roda na Shoi kwa miaka 17. Ni kweli ama si kweli? Kweli. Ongea kwa sauti Rogers. Yes, my wife. Ni kweli ama si kweli? Kweli. By this plea, by stating that the victim is his wife and they have been so married for about 7 years. Consequently, plea of not guilty is entered for both the main charge and the alternative count. Considering that the accused was previously charged with the same offense and he absconded court leading to the withdrawal thereof, the court is of the view that the accused is not fit to be granted bond at this stage. The matter is still referred to the probation officer for a social inquiry report. Hearing 10th April 2019 before court 2, mentioned 28th February 2019. I had initially given directions that the matter be referred to the probation officer.